mambo ya pombe. Hiyo vita, hatuwezi wachana naye. Najua hii watu wenye kuuza hii pombe ya kuwa watu walikuwa nasema, ati watu wanafanyanga tu namna hiyo wiki mbili wanawacha. Hii vita itaendelea mwaka huu 2024, 2025, 2026, 2027, mkituogezea barua, itaendelea mpaka 28. We must deal with this problem conclusively because na mimi nataka nimpongeze rais kwa sababu nilipoenda kwake nikamketisha na nikamjulisha ile shida iko Kenya na hasa hapo kwa mlima Kenya. Alikubaliana na mimi ya kwamba hatuwezi kubalia vijana wetu wamalizike. Na hakuna boma haina shida. Kweli ya mauongo?